yangu. Ulichelewa tena. Hebu nionyeshe. Nimeurusha kwa nguvu sana. Siuoni. Kweli. Nini tena? Mkuki wake. Tena? Koa, ebu twende. Ala mwanangu, kazi nzuri sana. Baba. Wazee wakiona hii, watafurahi sana. Baba. Mwanangu, nafikiri sasa uko tayari kwa chui. Baba. Wawindaji sugu pekee, dio watakao zaliwa upya kama chui. Wale tu wanaokaa wanatamani ndio watakaovaa barakoa. Kutenganisha walio na nguvu kutoka kwa wahafifu. Kuvuka katikati ya miale mwendaji wa kike. Ala! Baba! Umemwona Koa ameenda wapi? Mimi sio mlinzi wa dadangu. Si uende ukamtafute sasa? Na mawindo je? Ataungana pamoja na sisi. Bona! Yeye si chui! Kamwe usifurahie madhaifu ya dada yako. Menisikia, sitakuambia tena. Sawa! Unazani unaniogopesha? Baba angalia sasa nitakachokifanya. Ah!
Nani? Sasa najua ninachotaka. Kutafuta. Lazima twende sasa hivi. Mkuki yako kaibia unichome. Sasa hivi. Ningetaka kukuchoma, ningekuchoma. Lazima twende. Ngoja tuone kama utapenda. Jaribu. Rusha kwanza. Kisha ni zamu yangu. Umeogopa? Ah, wewe si chui. Tafadhali kaa kimya. Na hiyo barakoa yako ya kijinga. Na kuonya. Wewe ni aibu kwa baba. Nyamaza! Shimo, sauti, ikiniita. Baba, uko hapi?